بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ليو تريه شرين نصابة وميزي يميزي ذي القعدة مكالف موجة من ربنا موجة هجرية سوى نتريه كومنا ناني ya mwezi wa Julai mwaka 2020 miladia. Tunaendelea na risala hii alwasaya shar'iyya lilhayati zawjiyya ya Sheikh Said bin Salim ad-Darmaki hafidhahullahu ta'ala. Juzi tulimalizia nyasaya nane za mume, nyasaya nane na ushauri nasaha kwa mume. Tukamalizia ya nane kwamba ya ayuha zawj tadhakkar anna Allah nahaka an dhulmil mar'a, ewe mume kumbuka kwamba Allah amekataza kumdhulumu mwanamke. In hiya ata'at amrak, ikiwa yeye atakutii amri zako. Ikiwa mwanamke atakutii amri zako, mume umekatazwa kumdhulumu mwanamke kwa njia yoyote ya dhulma, aidha ya kumnyima chakula au ya kumnyima nguo au haki zake zozote kumnyima. Ikiwa amekutii, ni haramu mume kumdhulumu mwanamke kwa njia yoyote katika aina za dhulma. Hii tulimalizia juzi na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira, wakikutiini au wake zenu basi msiwatafutie njia yoyote ya kuwaacha, msiwatafutie njia yoyote ya kuwadhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu na ni mkubwa. Leo tunaanza alwasaya shar'iyya lilhayati zawjiyya kwa upande wa mke. Hizi nasaha na nyasia za mke, tukianzia ushauri nasaha wa kwanza. Ukhti ya zawja, tadhakkari anna zawaja ni'matun min Allah alayk, ewe mke kumbuka kwamba kuolewa ni neema za Allah juu yako. Tadhakkari anna zawaja ni'matun min Allah alayk, kumbuka ewe dada yangu kwamba kuolewa ni moja katika neema za Allah alizokuneemesha wewe. Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa huwa yukhatibu an-nisa la'alla ihda kunna tatulu aymatuha min abawayha thumma yarzuquha Allahu zawja wa yarzuquha minhu walada. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema na kuwaambia wanawake, pengine mmoja wenu hurefuka ule ujane wake kwa wazazi wake, unarefuka, anakaa sana kwa muda fulani hajaolewa. Thumma yarzukuha Allahu zauja, kisha Allah anamruzuku mume. Wa yarzukuha minhu walada, na anamruzuku kwa mume huyo mtoto. Alaykum assalamu tullah. Allah anamruzuku mume msichana huyo aliyekaa kwa muda mrefu hajaolewa, Allah anamruzuku mume, halafu anamruzuku pia kwa mume huyo mtoto. Fasamma zawja rizqa, Mtume SAW amemuita mume ni riziki. Katika hadithi hii Mtume SAW amemuita mume kuwa ni riziki. Wasamma alwalada minhu walmala rizqa, akamuita mtoto kutokana na mume huyo na mali ni riziki. Aliposema la'alla ihdahunna tatulu aymatuha min abawaiha thumma yarzuquha Allahu zawja, pengine mmoja wenu urefuka ule ujane wake kwa wazazi wake, anakaa sana hajaolewa, kisha Allah anamruzuku mume. Wa yarzuquha minhu walada, lakini pia anamruzuku kwa mume huyo mtoto. Idhan fasamma zawja rizqa, Mtume SAW amuita mume ni riziki. Wasamma alwalada minhu walmala rizqa,
akamuita mtoto kwa mume huyo na mali kwa ni riziki, wa ni'matu yuhafadhu alaiha la yufarratu fiha, neema inahifadhiwa haifanyiwi uzembe. Mtu akiwa na neema anaihifadhi neema yake. Kwa hiyo mume ni neema kwako ewe dada yangu, mume ni neema, unatakiwa umuhifadhi mume huyo na uhifadhi neema hiyo. La yufarratu fiha, isipetukwe au isifanyiwe uzembe neema. Neema yote haitakiwi kufanyiwa uzembe. Kwa hiyo mume ni katika neema za Allah kwako, usifanyie uzembe neema hii ya mume. Kama vile mume alivyoambiwa kwamba kuoa ni neema katika neema za Allah, na mke pia unaambiwa kwamba kuolewa ni moja katika neema za Allah kwako na mume. Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku mume, mume huu ni riziki. Kwa hiyo usifanye uzembe kwa mume huyo, ukataka haraka haraka kumfanyia ujeuri na kumfanyia yani ujeuri jeuri ili ya kuache au ili uachwe. Usifanye hivyo, utapoteza neema yako. Manake kuna baadhi ya wanawake hasa hasa wale wanaofanya kazi, wanaodai kwamba hawana haja na pesa za mume. Wao wanajikimu wenyewe, wanaweza kujilunia nguo, wanaweza kujilunia chakula na kitu chochote. Kwa wao wanakuwa jeuri sana kwa waume zao, kwa sababu wenyewe wana uwezo, wanafanya kazi na mshahara. Kwa hiyo wanafanya ujeuri kwa mume. Kwa hiyo unaambiwa kwamba mume ni riziki, mume ni neema katika neema za Allah, usipetuke mpaka ukafanya uzembe kwa neema hiyo. Mtu anatakiwa aihifadhi neema yake, aidumishe neema yake, na mara kwa mara amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kila mtu anapopata neema. Mtu yoyote anapopata neema yoyote anatakiwa amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, asifanyie uzembe neema hiyo alionayo. Kwa hiyo dada yangu, ukhti ya zauja, usifanye uzembe kwa neema ya mume. Usifanye ukorofi ukiwa umeolewa na mume, usifanye ukorofi, usifanye uzembe wote, sababu kuolewa na kuwa na mume ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizokuneemesha. Ukhti ya zauja, ushauri mwingine na saha kwa mke, tadhakari ukhti ya zauja, tadhakari أن طاعة الزوج من أسباب دخولك الجنة. تذكري أن طاعة الزوج من أسباب دخولك الجنة. Kumbuka kwamba kumtii mume ni katika sababu za kuingia kwako peponi. تذكري أن طاعة الزوج من أسباب دخولك الجنة. Kumbuka kwamba kumtii mume ni katika sababu za kuingia kwako peponi. Sababu za kuingia peponi nyingi, katika sababu hizo ni kumtii mume. Mke kumtii mume wake, kutii amri zake na kuacha makatazo yake, hizi ni katika sababu za mke huyo kuingia peponi. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha وأطاعت زوجها قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema mwanamke akisali sala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wahafidhat farjaha, na akaihifadhi tupu yake, waataat zaujaha, na akamtii mume wake, قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت. Ataambiwa ingia peponi kwa mlango wote katika milango ya peponi unaotaka. قيل لها, huambiwa mwanamke huyo, ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت, ingia peponi kwa mlango wote katika milango ya peponi unaoutaka. Kwa hiyo haya mambo haya ya kumtii, ya kusali mwanamke sala tano, na kufunga mwezi wake wa Ramadhani, na kuhifadhi tupu yake, hayatoshi mpaka Mtume sala salam akaongezea na akamtii mume wake, na akamtii mume wake,
ina maana kwamba kuswali hakutoshi, kufunga hakutoshi, kuhifadhi mke tupu yake hakutoshi, mpaka amtii mume wake, ndipo atapoambiwa siku ya kiyama ingia peponi kwa mlango wote katika milango ya peponi unaotaka. Hadith sahahu Sheikh Albani fi sahihi at-Targhib. Wa idha alimti anna al-jannata huffat bil makarih fahadhihi al-arba' tahtaju ila sabrin wa mujahadati nafsin linaili al-ajri al-azim wa huwa al-janna. Ukishajua kwamba pepo imezungukwa na mambo yanayochukiwa, haya mambo manne yanahitaji subra, yanahitaji kuifanyia jihadi nafsi kwa ajili ya kupata malipo haya makubwa ambayo ni pepo. Wa idha alimti anna aljannata huffat bilmakari, ukishajua kwamba pepo imezungukwa na mambo yanayochukiwa, fahadhi alarba, mambo haya manne tahtaju ila sabrin, yanahitaji kusubiri, wa mujahadati nafsi, na kuifanyia jihadi nafsi, linaili alajri alazimi, kwa ajili ya kupata malipo hayo makubwa, wa huwa aljanna, malipo yenyewe ni peponi. Kwa wanawake wanawajibika kutafuta mambo haya na kutekeleza mambo haya ili wapate malipo hayo makubwa ambayo ni pepo. Huyo kumtii mume ni lazima, kama ulazima wa sala tano kwa mwanamke, kama ulazima wa kufunga Ramadhani, kama ulazima wa kuhifadhi tupu yake mwanamke, na kumtii mume pia ni lazima ili apate malipo hayo makubwa ambayo ni peponi. Kwa mwanamke hana budi kumtii mume wake kwa sababu ndio dini. Hana budi mke kumtii mume wake vyovyote alivyo mume huyo. Sawa mume ni mdogo kuliko yeye, sawa mume ni maskini ni fakiri kuliko yeye, sawa mume ana nguvu au vipi kuliko yeye, kwa vyovyote ni lazima mke amtii mume wake. Vinginevyo ni kwamba atakosa pepo hii, kwa sababu Mtume صلى الله عليه وسلم ameongezea jambo hili wa ata'at zawjaha, lakini pia amtii mume wake. Kwa mambo ya sala, mambo ya saumu, mambo ya kuhifadhi tupu na mambo ya mke kumtii mume, yote haya ni mambo ya lazima ambapo yote ni sababu ya mke kuingia peponi. Ayatu hazawja, wasia mwingine watatu kwa mke na nasaha, ushauri nasaha, talabu talaqi min duni sababin shari'in sahihin min asbab istihqaqil uqubati yawm alqiyama. Kuomba talaka, mke kutaka talaka bila sababu yoyote ya kisheria iliyo sahihi, ni katika sababu za mke huyo kustahiki adhabu siku ya kiyama. Talabu talaqi min duni sababin shari'in sahihin min asbab istihqaqil uqubati yawm alqiyama, kutaka talaka mume mke kwa mume wake bila sababu ya kisheria iliyo sahihi, ni katika sababu ya mke huyo kustahiki adhabu siku ya kiyama. Qala sallallahu alayhi wasallam, ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha talaqan fi ghairi ma ba'sin haramun alaiha raihatul janna. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema katika hadithi hii ambayo sahahu Sheikh Albani fi sahihi Abi Daud, Mtume anasema ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha talaqan, mwanamke yoyote aliyemuomba mume wake talaka, fi ghairi ma ba'si, bila ubaya wowote, yani bila sababu yoyote ya kisheria, haramun alaiha raihatul janna, mwanamke huyo ni haramu harufu ya peponi. Harufu ya peponi ni haramu kuipata mwanamke huyo. Ikiwa harufu haipati, ni kwamba pepo pia haipati. Kwa hiyo, na kama pepo haipati, ni kwa moja anaingia motoni kwa sababu ya kuomba talaka bila sababu yoyote ya kisheria. Ayu mamraatin saalat zawjaha talaqan fi ghairi ma ba'sin faharamun alaiha raihatul janna, mwanamke yote aliyemuomba mume wake talaka bila ya ubaya wowote, bila ya sababu yoyote ya kisheria, ni haramu kwa mwanamke huyo harufu ya pepo. Kwa jambo hili nimeelezea huko nyuma kwamba wanawake wengi, sisemi wote, wanawake wengi wanalo kosa hili la kuomba talaka
kwa kosa dogo tu la mume. Kosa dogo tu la mume, mke huyu anaomba talaka. Na pengine jingine si kosa, jambo la mume kuoa mke wa pili, kuoa mke wa tatu. Hii ni katika mambo mengi au katika mambo wanawake wengi wanaomba talaka kwa sababu mume ameoa mke wa pili, kwa sababu mume ameoa mke wa tatu, wanaomba talaka, ambapo ni haramu. Ni haramu, na hii ni waid, makamio ya Mtume sallam kwa mwanamke huyo. Ni haramu kupata harufu ya peponi kwa sababu umeomba talaka bila sababu yoyote ya kisheria. Naam, kuna sababu za kisheria. Mume hatoi chakula, mume hatimizi haki zako, mke hakamilishi haki zako, hapo una haki ya kuomba talaka. Lakini mume amekwenda kuoa mke wa pili, hiyo sio sababu hata kidogo ya kuomba talaka, ni haramu. Wanawake wanatakiwa wajiepushe na jambo hilo la kuomba talaka, na jambo hilo la kuchukua vitu vyake tena kwa sababu mume ameoa mke wa pili, lete tuk tena kutia vyombo vyake anakwenda zake kwao sababu eti mume ameoa mke wa pili. La, wanawake wanatakiwa wajirekebishe jambo hilo, wakubali sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hautakiwi wivu namna hiyo, hautakiwi wivu wa kukataa mpaka sheria ya Allah, wivu huo ni wa haramu. Naam, wivu ni katika dini, lakini wivu wa kukataa sheria za Allah, wivu huo hautakiwi. Huyo mwanamke yote aliyemuomba mume wake talaka bila ya sababu yote ya kisheria, ni haramu mwanamke huyo kupata harufu ya peponi. Hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kala wa talabul khul'i min ghairi sababin min alamati nifaq, kutaka khule, kujivua na ile ndoa bila sababu yoyote ya kisheria, ni katika alama za unafiki. Watalabu khule, mwanamke kutaka khule kwa mume wake, kujivua ile ndoa bila sababu ya kisheria, min alamati nifaq, ni katika alama za unafiki. Qala sallallahu alayhi wasallam, almukhtali'atu hunna almunafiqat. الحديث صحيح صححه الشيخ الألباني في صحيح الترمذي. المختلعات wale wanawake wenye kujivua ndoa zao, hunna almunafiqat, wao ni wanafiki. Hawa ni wale ambao wanajivua ndoa zao bila sababu yoyote ya kisheria. المختلعات hunna almunafiqat, wale wanawake wenye kujivua ndoa zao, wao ni wanafiki. Kwa naam, kuna sababu za kujivua ndoa zinakubalika. Mtu anakwenda kwa kadhi, kadhi anamuita yule mume na kumuelezea yale makosa yake. Kwa hiyo mke anasema akurudishie mahari yako, huyo kubali mahari, huyo inakuwa si mke wako. Kuna sababu hizo za kisheria, lakini bila sababu ya kisheria, hawa ndio waliopata waid ya kwamba watakuwa ni wanafik ikiwa watavua ndoa zao bila sababu ya kisheria. Wasia mwingine kwa mwanamke, tadhakari ukhti ya zauja, kumbuka ukhti yangu mke, anna muhawalata kisulha maa zaujiki kabla naumi min alamati nisai ahli aljanna, kujaribu kwako kusuluhisha pamoja na mume wako, kujaribu kwako sulhi pamoja na mume wako kabla ya kulala, ni katika alama za wanawake wa watu wa peponi. Anna muhawalataki asulha maa zaujiki kabla naumi min alamati nisai ahli aljanna, kujaribu kwako kufanya muhawala na kujitahidi kufanya sulhi pamoja na mume wako kabla ya kulala, hii ni katika alama za wanawake wa watu wa peponi. Qala sallallahu alayhi wasallam, nisaukum min ahli aljanna alwadudu alwaludu alaudu ala zaujiha التي إذا غضب جاءت حتى تضع يدها في يد زوجها وتقول لا أذوق غمضا حتى ترضى. متوم صلى الله عليه وسلم أنا سمع نساؤكم من أهل الجنة وكوالي وانا وكوينو كتك واتوا ببوني وكوينو وواتوا ببوني الودود يولي مكي أنبين الودود mwenye mapenzi, alwalud mwenye kuzaa, alaudu ala zaujiha mwenye kumrejelea mume wake kwa ajili ya kufanya sulhi baina yao kama imetokea matatizo, kama imetokea ugomvi baina yao, alaudu ala zaujiha,
mke mwenye kumrejelea mume wake mara kwa mara, allati idha ghadib, mke ambaye mume akikasirika, jaat hatta yadaa yadaha fi yadi zawjiha, mke huyu huja mpaka akaweka mikono yake katika mikono ya mume wake. Watakul, na kusema kumwambia mume wake, la adhuku ghamdan hatta tarla, mimi sipati usingizi mpaka wewe uridhie. La adhuku ghamdan hatta tarla, mimi siwezi nikapata usingizi mpaka uridhie. Kabla ya kulala anakuja kusuluhisha ugomvi ulio baina yake na baina ya mume wake. Sawa mume ndiyo mkosa au yeye ndiyo mkosa huyo mke, sawa yeye ndiyo mkosa mke au hata mume ndiyo mkosa. Kwa hiyo wewe umemkasirikia mume, unatakiwa uende ukambemeleze mume, umrejelee mpaka aridhie. Mlale hali ya kuwa na furaha, kila mmoja ameondosha ile chuki yeye na mwenzake. Nisaukum min ahli aljanna alwadudu alwaludu alaudu ala zawjiha, wake zenu katika watu wa peponi ni alwadudu, yule mke mwenye mapenzi, mwenye kuzaa, mwenye kumrejelea mume wake. Allati idha ghadiba, mke ambaye mume akikasirika, jaat hatta tadaa yadaha fi yadi zawjiha, huja mke huyo mpaka huweka mikono yake katika mikono ya mume wake. Watakul, na kusema, la adhuku ghamdan hatta tarla, mimi siwezi nikapata usingizi mpaka uridhie. Kwa hiyo wake, wanawake wanatakiwa wajaribu na wahangaike na wajitahidi kuondosha tofauti zao na waume zao kabla hawajalala, waondoshe tofauti zao na waume zao, kwa yeye yeye mke kutanazal na kumfuata mume na kujaribu kumbembeleza mpaka matatizo yale na ugomvi ule umalizike. Ukhti ya zauja, raghabaki rabbuki bisulhi maa zaujiki in khifti minhu nushuzan au i'rada. Raghabaki rabbuki bisulhi maa zaujiki in khifti minhu nushuzan au i'rada. Allah mula wako amekupendekesha sulh pamoja na mume wako ukiwa utaogopa nushuzan, yani kumuasi mke au kutopatana na kuchukiana. Allah amekupendekesha bisulhi maa zaujiki, kusulihisha baina ya mume pamoja na mume wako. In khifti minhu nushuzan au i'rada, ukiogopa kwa mume huyo nushuzan, kukuchukia au kutopatana na ugomvi na maasiya. Qala ta'ala, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan fala junaha 'alayhima an yusliha baynahuma sulha was-sulhu khair wa uhdiratil anfusu shuhha wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ikiwa mwanamke ataogopa kwa mume wake nushuzan, yani kugombana au i'radan au kuchukiana, fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha, si vibaya kwao kusuluhisha baina yao, sio vibaya kwao kutafuta sulhi baina yao. Wasulhu khair, na sulhu ni khairi. Wa uhdiratil anfusu shuhu, na nafsi zimepewa ubakhili. Wa in tuhsinu wa tattaqu, na mkifanya wema na mkamcha Allah, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Allah ni mjuzi wa mnayoyafanya. Kwa mwanamke anatakiwa atafute sulhi baina yake na baina ya mume wake, ikiwa ataogopa jambo lolote ambalo litamfanya mume amchukie huyu mke, mke anatakiwa atanazal, atafute sulhi pamoja na mume wake. Ndio maana aya hii, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan fala junaha 'alayhima an yusliha bainahuma sulha. Ikiwa mwanamke ataogopa kwa mume wake nushuzan, kugombana au i'radan au kumchukia, si vibaya kwao kufanya sulhi baina yao. Wasulhu khair, na sulhi ni khairi. Wa uhdiratil anfusu shuh, na nafsi zimepewa ubakhili. Wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, mkifanya wema na mkimcha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa mnao yafanya.
فالتنازل للزوج عن بعض القضايا والمشكلات والحقوق ليس عيبا في حق المرأة بل هو من كمالها. إلي كتنازل منامكي kutanazal na kuangusha baadhi ya haki zake kwa mume kwa baadhi ya masail na matatizo na haki si aibu katika haki ya mwanamke, hiyo sio aibu, bal huwa min kamaliha, bal ni katika ukamilifu wa mwanamke. Fatanazulu lizawji an baadhi alqadaya walmushkilat walhuquqi laysa aiban fi haki almar'a bal huwa min kamaliha. Kutanazal mke kwa ajili ya mume na kuondosha baadhi ya haki zake kwa baadhi ya masail na mushkilat na matatizo ya mwanamke, huyu kutanaza si aibu kwake, si aibu katika haki ya mwanamke, bali ni katika ukamilifu wa mwanamke kutanaza na baadhi ya haki zake kwa ajili ya kusuluhisha baina yake na baina ya mume wake. Mmoja katika wake zake Mtume sallam alitanazal alipoona kwamba yeye ni mtu mzima, pengine mtume ataweza kumchukia, akatanazal siku yake, akampa mama Aisha radhiallahu anha, siku yangu hii nenda kwa mama Aisha, nenda kwa mke wako Aisha, mke mdogo unayempenda, usije kwangu. Hii ni tanazul, ambapo ni katika sifa za mwanamke kutanazal namna hiyo na kuangusha baadhi ya haki zake. Lakini isionekane kwamba hiyo kwa wanawake ni aibu, kwamba umejiteremsha wewe, umejidhalilisha wewe, umemfanya yule awe na kibri kwako. Hapana, sio kibri kwa yule mume, wala si udhalili kwa yule mke, bali ni katika sifa nzuri za wanawake hiyo kutanaza na kuangusha baadhi ya haki zake kwa ajili ya kuleta mawadda na kwa ajili ya kuleta muafaka baina yake na baina ya mume wake. Kwa haya mambo haya wanawake wanatakiwa wayazingatie sana. Wanawake wazingatie sana, kwanza wasijaribu kuwaudhi waume zao. Jambo la kuwaudhi waume zao, hili ni jambo ambalo wanawake wa kisasa wanatakiwa wajiepushe nalo sana. Na mara kwa mara katika baadhi ya makosa ya wanawake ni kwamba anaweza akampenda mume lakini hampendi mama wa mume, hawapendi akhawati za mume wake, jamaa zake mume wote hawapendi, yeye ampenda mume tu, na kutoa maneno tena kwa mume kwamba wale akhawati zako, wale akhawati zako, wale dada zako, wale wale si watu wale, mimi siendi kwao. Yule mama yako yule, mama yako anchukia sana mimi, mimi siwezi kumkamua mkuu yule. Haya maneno si mazuri. Haya maneno wanawake wanatakiwa wayawache, kwa sababu maneno yanatia chuki, ni kuleta chuki na kuleta mfarakano baina ya mume na baina ya jamaa zake huyu mume. Unaposema kwamba mama yako wewe hanipendi, mama yako mimi siendi kumwamkua, mama yako siendi kumtembelea, hii unatia fitna baina ya yule mume wako na baina ya yule mama yake na baina ya jamaa zake. Kwa wanawake wanatakiwa wajiepushe na mambo hayo. Na walillahi alhamdu, waume wengi wanawapenda jamaa wa mke. Waume wengi wanawapenda baba zake mke, mama yake mke, dada zake yule mke, kaka zake, yule mume anawapenda wale. Lakini kwa upande mwingine huyu mke anawachukia akhawati za mume, anawachukia ikhwa wa mume, mpaka wazazi wa mume pia wengine wanawachukia. Hivi sivyo, sio Uislamu. Kwa wanawake wanatakiwa wajirekebishe mambo haya tuliyosema, mambo haya aliyoandika huyu Sheikh katika nasaha zake hizi. Na ushauri na saha mzuri ni ushauri na saha wa kidini, kila jambo lina dalili yake katika sheria. Makamio haya mengi wamepewa wanawake ili kuleta mawafikiano, ili kuleta usuhuba mzuri baina yao na baina ya waume zao. Kesho tutamalizia risala hii kwa kutoa nyasia za wote wanandoa wawili, upande wa mume na upande wa mke. Kwa leo tutaishia hapa, wallahu aalam. Sallallahu wasallam baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.